Ni kifaa ambacho kimezinduliwa muda mfupi uliopita, ni kifaa ambacho kinategemea kutumika kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa wenye madhila mbalimbali kikitumia hewa ya oksijeni ambayo imegandamizwa. Kwa hiyo kama wote tutakavyoona baada ya muda mfupi, mgonjwa atachukuliwa, ataingizwa ndani ya kifaa hiki, tutafunga mlango, halafu tutawasha mashine zetu ambazo zitaingiza oksijeni kwa kiwango kikubwa. Na kutokana na kitendo hicho, inasaidia ile oksijen kuingia kwenye damu yake kwa wingi zaidi, ili iweze kumsaidia katika tatizo ambalo linampata. Kwa mfano, inaweza kutumika kwenye kutibu vidonda ambavyo ni vidonda sugu, vimeshatibiwa kwa muda mrefu, vimeshindwa kupona. Lakini pia kuna wenzetu ambao wanafanya mazoezi baharini, wale wanaofanya utalii wa chini ya maji au wavuvi, wakati mwingine wanapata changamoto tunazoziita decompression illness. Kwa hiyo wanaweza wakaingizwa kwenye mtambo huu pia kuweza kuwasaidia kupona haraka. Lakini kuna matatizo mengine kama wale waliopandikizwa ngozi ambazo haziponi kwa haraka, wagonjwa wenye vidonda sugu vya kisukari, pia na wenyewe vinaweza vikatibiwa na mtambo huu. Lakini pia kuna wale ambao wanaweza wakawa wamepata gesi kwenye mishipa yao ya damu ambayo inaweza ikasababisha kiharusi au stroke. Kwa hiyo wakati mwingine pia nao wanaweza wakaingia katika mtambo huu na kupata matibabu. Wenye ajali za kuungua pia wanaweza wakapata matibabu kwa kutumia mtambo huu, kwa sababu pia inasaidia seli mbalimbali katika mwili kuweza kupona haraka zaidi na pia kuwasaidia wao kuweza kurecover haraka zaidi. Lakini pia kuna watoto ambao wanaweza wakawa na matatizo ya autism, ni matatizo ya kisaikolojia, usonji. Lakini pia tuna wateja wengine ambao wanaweza wakawa wamepoteza uwezo wao kusikia ghafla. Wakiingizwa kwenye mtambo huu pia inaweza ikawasaidia kurudisha uwezo wao wa kusikia. Tuna kundi maalum ambalo ni muhimu sana, wanaopata matibabu ya saratani kwa kutumia mionzi, na huwa wanapata dalili au madhila yanayotokana na matibabu ya kupewa tiba ya mionzi. Kwa hiyo wanaweza wakawa labda wamepata matatizo kwenye kibofu cha mkojo, wakasababisha kukojoa damu. Lakini wengine labda wanaweza wakawa na saratani kwenye eneo la shingo, wakawa wamepigwa mionzi kwenye eneo la shingo, kwa hiyo mifupa na eneo la ngozi au nyama za shingo zikapata madhara. Wote hawa wanaweza wakatumia mtambo huu na ikawasaidia kupona kwa haraka zaidi. Kwa hiyo inasaidia kutengeneza mishipa ya damu ambayo ilikuwa imekufa, iweze kukua kwa haraka kwenda kwenye yale maeneo yanayohitaji oxygen kwa wingi. Lakini pia ina namna mbalimbali pia ambazo zinaweza zikaua bakteria. Lakini pia ina namna mbalimbali ambayo inaweza kusaidia miili yetu iweze kutengeneza seli ambazo zinaweza kusaidia mgonjwa kupona haraka zaidi. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa magonjwa machache au madhila machache kati ya mengi ambayo mashine hii au mtambo huu unaweza kutusaidia sisi wa matabibu, lakini pia na Watanzania kwa ujumla. Lakini pia tuna ndugu zetu ambao wana upungufu mkubwa wa damu, tunasema very severe anemia, kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikawa za kitabibu zikatuzuia sisi kuwapa blood transfusion au damu. Lakini pia kuna wengine kutokana na imani zao, kama wale wa mashahidi wa Yehova ambao hawapendi au hawakubaliki kwa imani yao kuongezewa damu, pia wanaweza wakatumia mtambo huu na kuruhusu miili yao kuweza kutengeneza damu mpaka pale watakapoweza kuishi maisha yao kawaida. Kwa hiyo ni mtambo wenye faida nyingi na tunategemea kwamba utawafaidisha Watanzania na wagonjwa wetu kwa ujumla. Kwa hiyo anafika kule, anatakiwa avae nguo ambayo ni 100% cotton ili tuweze kuhakikisha kwamba ana usalama. Lakini pia tunampima pressure, tunampima sukari, tunahakikisha kwamba hana kifaa chochote ambacho hakiruhusiwi kuingia kwenye mtambo huu kama simu. Lakini pia labda alikuwa ni mteja mwenye matatizo ya moyo akawa amewekewa pacemaker, inabidi tuwasiliane na madaktari wake kuangalia kama hiyo pacemaker inaweza kuingia kwenye mtambo. Kwa hiyo tunafanya vitu vingi, na anapofika hapa, kabla ya kuingizwa kwenye mtambo, tunarudia procedure zile zile kama tunavyomuona muuguzi anavyofanya. Atampima shinikizo la damu au blood pressure, lakini pia atampima wingi wa oxygen katika damu yake, lakini pia atampima joto mwili ili tuhakikishe kwamba mteja wetu wakati anaingia vile viashiria vya hali yake ya mwili kwa wakati huo vinamruhusu kuingia, na sisi pia tuweze kuendelea kumfanyia ufuatiliaji wakati akiwa ndani. Kwa hiyo ndio kitu ambacho muuguzi anafanya. Blood pressure. Oxygen is 100.
Kwa hiyo kiwango cha oxygen kwenye damu ni kwa 100% kwa sasa. Mapigo yake ya moyo yanaenda vizuri katika rate ya 88, lakini pia blood pressure yake ni 137 chini ya 77. Kwa hiyo mgonjwa wetu yuko stable enough kuweza kuingia katika mtambo huu. Lakini pia baada ya kufanya kipimo hicho, ni muhimu sana pia kumfanyia kipimo cha masikio, kwa sababu miongoni mwa changamoto zinazoweza kutokana na kuingia kwenye mtambo huu ni matatizo kidogo ambayo yanaweza kutokea kwenye masikio. Ni hali ambayo wengi wetu tunaweza tukawa tumeifeel wakati tunapopaa kwenye ndege au wakati ndege inapotaka kutua. Kwa hiyo mtambo huu unapogandamizwa na oxygen, hali ambayo mteja anaisikia kwenye masikio ni hali ile ile kama ndege inapopaa au inaposhuka. Unaweza kaendelea kuangalia masikio yake. Kwa hiyo tunaangalia masikio kabla hajaingia, tuhakikishe kwamba sikio halina shida, lakini pia tutafanya procedure hiyo hiyo baada ya kutoka, ili tujihakikishie kwamba wakati akiwa ndani ya mtambo wetu hakuna madhila yaliyoweza kutokea. Na kama kuna chochote kitakachokuwa kimetokea, basi madaktari wetu ambao ni mabingwa wa masikio, pua na koo wataweza kufanya kinachotakiwa kufanyika ili mteja wetu azidi kubaki salama. Kwa hiyo anaangaliwa masikio yote kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Lakini pia cha msingi sana, kabla mteja hajaingia kwenye mashine hii, huwa ana sign form ya ridhaa. Sisi kama matabibu tuna jukumu la kumwambia ni nini anachoenda kufanyiwa, faida zake, changamoto ambazo zinaweza kutokea kama hiyo hali ya kusikia vibaya kwenye masikio. Kuna wengine kama mnavyoona ni mtambo ambao atafungiwa ndani, kuna wengine wanaogopa kukaa kwenye sehemu ambazo ni za kujibana na kadhalika. Kwa hiyo huwa tunamwambia yote hayo ili anapoingia awe amefahamishwa na ameridhia mwenyewe na kusign jina lake. Anapokuwa na maswali tunamjibu na kadhalika. Tunaweza tuka connect chamber to the today. Kwa hiyo hiki kitanda ni maalum, kimetengenezwa kwa ajili ya mashine hii. Kwa hiyo ataletwa, atawekwa kwenye hii chamber. Naomba mnipe ile strap. Kitanda kitafungwa ili kikae kwa uthabiti pale kilipo. Na baada ya kitanda kufungwa, huwa tunahakikisha kwamba mteja wetu tunasema electric flow inayotoka kwenye mwili wake inaenda kwenye ardhi, kama vile ambavyo majengo yetu yanawekewa earth wire. Kwa hiyo pia na hii mashine imefungwa waya wa namna hiyo hiyo ili kuhakikisha kwamba anapokuwa ndani ya mtambo huu yuko salama. Kwa hiyo tunamvalisha hiki tulichomvalisha hapa mkononi, halafu anashika hichi kifaa, atakibonyeza, na kama kitaonyesha pass ina maana yuko okay. Kwa hiyo tutaona, bonyeza, paliwaka kijani, bonyeza na shikilia, pamewaka kijani, kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tunawaka kwamba tukimuingiza kwenye mtambo wetu, mgonjwa wetu atakuwa salama. Oxygen mask. Lakini pia katika kipindi ambacho atakuwa ndani ya mtambo, kwa sababu atakuwa anapata oxygen kwa 100% katika kipindi chote atakachokuwa ndani ya mtambo, inaweza ikatokea akapata kitu ambacho kitaalamu tunasema ni oxygen toxicity, kwamba ile oxygen anayoipata ikampa madhara. Atakaa ndani ya mtambo, mteja anatakiwa kukaa ndani ya mtambo kwa dakika 90. Lakini kutokana na hali ya utabibu ambayo inafahamika, tunaweza kuzuia hilo kutokea. Kwa hiyo tutampa hii oxygen mask, na kila baada ya dakika 40 ataivaa na atavuta hewa kama hii tunayoivuta hapa nje. Kwa hiyo inaondoa kabisa uwezekano wa yeye kupata ile changamoto ambayo inaweza kutokea kutokana na madhara ya kukaa kwenye oxygen kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii ataingia nayo, mtaiona, na baadaye tutamwambia aivae na kuitumia. Kitu kingine ambacho ataingia nacho ni maji. Mteja wetu anatakiwa kuendelea kuwa comfortable. Tutampa maji, ataingia nayo ndani. Maji yatamsaidia mambo mawili: akikaukiwa na kiu kidogo atakunywa maji kidogo, lakini pia ili kuweza kufungua masikio. Tunafahamu wote kumeza fundo la hewa au kumeza maji wakati unaposikia kama masikio yameziba yanafungua masikio. Na wale ambao tumepata nafasi ya kusafiri na ndege tunafanya hivyo hivyo pale ndege inapotoka, inapopaa au inapotua. Kwa hiyo tunampa maji, ataingia nayo ndani ili atakaposikia hali hiyo aweze kufanya hivyo na kuweza kupata
auweni katika masikio yake katika kipindi chote atakachokuwa ndani. Kwa hiyo baada ya kufanya hizo pre-check zote, huwa kuna list ambayo tunaipitia ya kuhakikisha kwamba kila kitu kimefanyika. So haya nitakupa, utakaa nayo. So vital signs were checked and acceptable, kila kitu kiko sawa. Masikio yake yaliangaliwa na yako sawa. Tuliangalia hali ya sukari yake kuhakikisha kwamba wakati anapoingia sukari yake iko vizuri. Anavaa na amevaa 100% nguo ya cotton ili kupunguza uwezekano wote wa kutokea moto anapokuwa huku ndani. Tumemtoa hereni na vitu vingine vyote vya urembo alivyonavyo ili kuhakikisha pia kwamba tunapunguza uwezekano wa kutokea tatizo lolote. Lakini pia huwa tunawashauri kama amepaka mafuta na kadhalika ayatoe mwilini. Na pale tutakapokuwa na wateja huwa tunawashauri siku wanayokuja kwenye matibabu wasipake mafuta, kwa sababu tunajua mafuta yetu mengi yanatengenezwa na petroli, petroleum jelly. Kwa hiyo inaweza ikaleta madhara. Lakini pia kama alikuwa na mipira yoyote tutahakikisha kwamba imewekwa vizuri na imewekewa kitu kinachotakiwa ambacho ni maji kwa ajili ya kuinflate. Lakini pia kama alikuwa na dressing yoyote, tumeanza kumtibu mgonjwa mwenye kidonda kwa mfano. Kwa hiyo kama atakuwa amekuja amefungwa kidonda, ni lazima tuangalie ni material gani iliyotumika kufunga kile kidonda, tuhakikishe kwamba ni material ambayo inakubalika kuingia kwenye mtambo. Lakini pia kama tulivyoona, tumemvalisha hii strap kwa ajili ya kumfanyia earthing. Tumehakikisha kwamba mtambo wetu wa oxygen uko vizuri, na mkiangalia pale nyuma kuna display ambayo inaonyesha kiwango cha oxygen kilicho kwenye system yetu, na kinatakiwa kiwe kwenye kijani wakati wote kwa sababu mtambo unatumia oxygen nyingi. Lakini pia tumesha mueleza kwamba ataingia ndani ya chemba. Tuko hapa around, chemba yetu ina kioo, kwa hiyo ataweza kutuona. Tutaona ni namna gani tutaweza kuongea na mteja wetu akiwa ndani ya chemba. Chemba yetu ina system ya mziki, anaweza kutuambia nataka uniwekee mziki fulani, atasikiliza na kadhalika. Baadaye tutamwekea na TV, anaweza kuona. Kwa katika kipindi chote ambacho mteja yuko ndani, haiko isolated. Tuko naye pamoja, tunaweza kuongea naye, akisikia chochote kibaya anaweza kutuambia na sisi tukaweza kureact katika wakati unaotakiwa. Baada ya kufanya hii checklist na kujiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa, sasa tutamuingiza mteja wetu kwenye chemba na tutawa demonstrate kidogo ni kitu gani kinachotokea wakati wa matibabu. So kitanda chetu kinaingia kwenye zile reli zilizoko pale ndani. Mteja anatakiwa ameweka mikono yake chini ili isiguse kioo. Kwa hiyo tutamuingiza mpaka ndani kabisa. Naomba oxygen mask. Wire oxygen. Tutaconnect hii grounding kwenye kifaa maalum hapa ndani. Tutaconnect mtambo wa oxygen, ile wa hewa ya kawaida. Tunafunga mlango sasa. Kwa hiyo matibabu yetu yatachukua muda mfupi kama tulivyokubaliana. Kama utajisikia vibaya au changamoto yoyote utatufahamisha. And then sasa tunafunga huu mlango. Okay. So. Kwa hiyo atarudisha mlango kama mnavyoona. Alafu tutaufunga madhubuti. Hapo. Sasa tutashikania. Okay, baada ya kufunga madhubuti then tunaweza kuanza matibabu yetu. Uzuri wa huu mlango ni kwamba ukiwa umefunguka kidogo tu hauwezi kuwasha mashine, na ukishaanza kujaza hewa ya mkandamizo wa oxygen huku ndani huwezi kuufungua kwa namna yoyote mpaka utakapokuwa umeitoa yote. That means umedecompress mteja mpaka nafasi ya mwisho. Kwa hiyo haina madhara ya kusema kwamba labda mlango utachomoka au kitu kama hicho. Kwa hiyo baada ya hapo tutawasha mashine yetu. Ina control panel hapa ambayo inatuambia ni hewa kiasi gani inaingia kwenye mashine na kadhalika. Kwa hiyo nitaongeza kiwango cha hewa kinachoingia. Na wakati huo nitanyanyua simu yangu na kumuuliza mteja wangu anajisikiaje. Vipi? Okay. Napunguza rate kidogo. Ukisha clear masikio utaniambia. Kwa kipindi chote ambacho mteja wetu yuko ndani ya mashine tunaendelea kuwasiliana naye. Kama ana changamoto yoyote atatuambia. Kwa hiyo tunatakiwa tunakili muda tunaoanza matibabu na muda tunaomaliza matibabu. Kama tulivyosema, mteja atakaa hapa ndani kwa dakika 90.
Kwa hiyo tunatumia muda mchache kucompress chamber, na tunapofikia ile treatment pressure, ule mkandamizo ambao unatakiwa kwa ajili ya matibabu, then tunaanza kuhesabu muda pale. Ikifika dakika 45, tunasimama, tunampa air break kwa kutumia ile oxygen mask alionayo, halafu tunaendelea pia na treatment kwa dakika nyingine 45, halafu tunamtoa. Unajisikiaje? Na ili kupunguza uwezekano wowote wa yeye kupata madhara ya haraka, tunasema acute injury, tunapandisha ile oxygen au mkandamizo kwa utaratibu mdogo sana. Kwa hiyo tunaipandisha kidogo, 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 ili atakaposikia madhila yoyote tuweze kustop na kuweza kuattend kile alichokisikia. Tutaona kwamba anafanya mazoezi fulani fulani ambayo tunamuelekeza mteja kabla hajaingia kwenye mashine, ili aweze kufungua masikio yake pale anaposikia masikio yameziba. How are you feeling? Should I go a little bit higher? Okay, kwa hiyo hata kama hii handle haifanyi kazi, bado anaweza kuongea na tukaweza kumsikia. Kwa hiyo akisha kaa hapa kwa dakika 5, tutamtoa. Kwa hiyo kwa sababu ni demonstration tu, tutaanza procedure za kumtoa. So I'm going to start decompressing.